Lakini kama wewe ni muombezi, hii maombi itawakuta. Itawakuta. Iko siku moja moja atakuwa mlevi, atatikizwa na roho wa Mungu, atanenewa na atajua sauti ya Roho Mtakatifu. Atakuwa amekunywa bangi, amelala barabarani, atakutwa na sauti ya Roho Mtakatifu na atajua, hatakosa kujua Mungu wa mama, hatakosa kujua Mungu wa baba, hatakosa kusikia hewa ile ambayo alikuwa anasikia kwao nyumbani imeshuka. Hallelujah. In the mighty name of Jesus, ninakutangazia nguvu za baba Mungu zishuke kwenye watoto wako popote pale ulipo. Ile maombi yote umeshaomba miaka yako yote, Mungu asanye, ikute huyo mtoto akiwa ndani ya jela in the mighty name of Jesus. Mkute akiwa Ulaya in the mighty name of Jesus. Imkute akiwa kwa mtaro in the mighty name of Jesus. Imkute katika nyumba ya makahaba in the name of Jesus.